In a bid to access healthcare services, Kitui East residents in Kawala walk for over 15 kilometers with their sick ones, as sometimes lives are lost due to long distances to the nearest facilities. The residents have accused Kitui County government of medical services neglect following the stalling of Kawalan Dispensary in the year 2016, a project that would have brought healthcare services closer home. The residents declared medical neglect over the years in the area since devolution of healthcare services, saying that the sick have to walk to the nearest Makongo medical facility. Speaking to journalist Penina Musa, a resident of Kawala, said that pregnant mothers risk death should complications arise while at home without help, adding that the area has lost several women due to pregnancy-related complications. Hatuna hospitali hapa Kawala. Mtoto akipatwa na accident, kama mmoja alipatwa na accident hapa shule, ilikuwa ni vigumu sana huyo mtoto kuchukuliwa hapa. Amepatwa na accident saa kumi. Kuchukuliwa hapo ni mota kupelekwa huko Makongo, alipelekwa Makongo hiyo siku, daktari akakosekana, akapelekwa Zombe, ndipo hapo ndipo alipata past aid. Ukiwa kama ni mtoto ameumwa na nyoka, ama mtu mzima, msichana au mfulana au mwanamume, huwa anapata past aid Zombe. Hakuna daktari anaweza patikana hapa Kawala. Kutoka hapa Kawala kuenda Zombe ni kilomita 40. Na ni mbali sana. Sasa huwa saa zingine sisi tu tunapoteza watu wetu kupitia kuumwa na nyoka, kupitia kuzaa, kujifungua kwa wa mama. Tunataka hii hospitali yetu iko hapa ilikwama miaka 3 iliyopita. Ikiwa inawezekana tusaidiwe hiyo hospitali imalizwe, tuletewe madaktari, ndio ili tuwe tumesaidika. Nilitoka njana kwenda hospitali. Kutoka Kawala kwenda Makongo ni kilomita 10. Nikaenda nikapata daktari ni mmoja, amefanya kazi tangu asubuhi. Amechoka. Akaniambia amehudumia over 100 patients na amechoka. Niende nikuje kesho asubuhi. Sasa saa hii ndio nimeenda, nimetibiwa. Sasa ndio nimetoka. Na hiyo safari ni ndefu sana. Tungesaidiwa na hospitali, tungefurahia. And daktari ndio tuweze kusaidika kutibiwa. But the acting county executive for health, Dr. Richard Muthoka, said that the administration was aware of Kawala residents' plight and that completion of the stalled dispensary has been factored in the 2019-2020 budget. For the people of Kawala, I think something that we discussed with my team, and we are waiting for the next financial year so that we can at least buy the basic equipment for the facility and then employ a nurse and then open the facility. So we are aware about it.